sale mío, va a salir mío. Sin aro con nada. Isal. Isal. ¿Tú qué haces? Madodo. Madodo. ¿Ah? ¿Aún no me friends up? ¿Cuándo es tu nombre? Yo me voy a poner tu amor, yo me voy a poner tu amor. Ali. ¿Ali? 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 ¿Unaitwa nani? Huyu Sere. Sere? Selimani. Selimani? Sasa huyu? Ali. Sasa wewe? Salimu. Wewe? Mustafa. Mustafa. Wewe? Selimani. Selimani. Wewe? Selimani. Na wewe Selimani? Hey. Huyu ni brother wako? Selimani. The boy. Sechin. Good, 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 good. Sasa wewe umekula? Umekula chakula leo? Uko usafi? Okay, good. Na wewe? Katuka shule unamuza kufisari. Nana nataka hela? Uko utakashule. Usimpende pa ule ule mtokia kudodua. Okay, say bye. Wadi, mepunu ali. Mepunu jama kwa majadi na mia. Unataka pesa? Nikupe pesa. Wewe. Upendi. Nikipuna anakulia. Wacha kamari na asani, wacha kamari. Uyu hapa pesa na mwenza. Mwalimu atapigi mwalimu. Hapa huyu na huyu na huyu dati moja na kwa. Acha uongo kamari. Acha uongo. Wewe. Kamari. Kamari no kamari. You know kamari. Gamble. Hey, for real? Yeah. The gamble in the class. Nana na gambo kwa class. Wewe unafanya kamari? Nani? Adiwe. Niko mimi na nyinyi. Kamari yani mtenda. Mwenge bichwa. Mwenge bichwa. Kamari ya mwenge bichwa. Ndio. Mwenge bichwa. Wakiweka kwa You know, what's going on? God bless Keto.